Na kubo si ndio? Aya, greet your neighbor. Salimia mwenzako kwa mkono. Handshake. Handshake. Salimia mwenzako bana. Salimia ukimaliza huku na salimia huku. Handshake. Ba, picha. Oya. Salimia. Linox, greet your neighbor. Aya, greet your neighbor. Wasikia mkono mwenye soft. Umezoea kusalimia wavulana mkono rafraf. Leo salimia kwa mkono soft. Hey. Mkono rafraf hapo salimia. Oh yeah. Bado. Hey. Not yet. Strong handshake. Strong handshake. It's not the meaning of strong. Hey, amea napenda ya salamu. Hey. Wewe unasema si fair na watu wanapoza hapa.